sambaa mitandaoni kuhusiana na upotoshwaji wa kile ambacho kinaendelea katika bandari ya Dar es Salaam, ambacho kilimlazimu msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa kuzungumza na TBC kwa njia ya simu ili kuweza kulitolea ufafanuzi jambo hilo. Sisi hapa studio tumemwalika mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari Tanzania TPA Plasius Mbosa ili kuweza kujadili mawili matatu kuhusiana na jambo hilo. Plasius Mbosa, karibu sana studio na asante kwa kutenga muda wako kuzungumza nasi kuhusiana na hili. Nakushukuru. Tuweze kufahamu kile ambacho kinaendelea. Awali ya yote, nini kinaendelea katika bandari ya Salama? Bandari ya Dar es Salaam inaendelea vizuri kabisa. Mamlaka ya usimamizi wa bandari yote kwa ujumla inaendelea vizuri kabisa. Kilichopo sasa hivi ni kwamba tupo katika hatua za kuiboresha zaidi bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hatua hizo zinakuja na changamoto mbalimbali. Ndio. Na huu ni utaratibu wa kawaida wa uendeshaji wa bandari wa kutafuta kampuni zingine kufanya baadhi ya shughuli bandarini. Ni utaratibu wa kawaida kabisa, ni utaratibu ambao tulikuwa nao. Tulikuwa na kampuni ya Hutchison ambayo ilikuwa ikioperate kama taxi, ni kampuni ya kutoka Hong Kong ambayo tumekuwa nayo kwa takriban miaka 22. Kile mkataba wake uliisha Desemba 2022. Na sasa tumeanza tena hatua nyingine ambazo zitatupelekea kuboresha zaidi ufanisi wa utendaji kazi wetu. Hiki kinachosemwa mitandaoni mkurugenzi mkuu Mbosa, kikoje? Mkataba ukoje kati ya TPA mamlaka bandari na mkataba huo kwa ajili ya bandari ya Dar es Salaam? Kwanza niwaeleze Watanzania kwamba TPA bado haijasaini mkataba wote na kampuni yoyote. Mkataba uliosainiwa ni umesainiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Ufalme ule wa Dubai. Mkataba huu ni mkataba ambao unaweka mawanda ya ushirikiano katika masuala ya bandari. Masuala hayo ni masuala ya tehama, masuala ya training, lakini pia na masuala ya uendelezaji na uendeshaji wa bandari. Kwa hiyo wanaita ni intergovernmental agreement. Ni mkataba, ni kama framework agreement ambayo unasema kwamba sasa tutashirikiana katika mambo ya bandari, tutashirikiana katika masuala ya mafunzo ya mambo ya bandari, lakini pia tutashirikiana katika masuala ya tehama. Baada ya hapo sasa ndipo tutakuja kuwa na mikataba sasa ya utekelezaji. Sasa kilichopo sasa hivi ni kwamba kuna